Tunachosema mara hii hatutosubiri siku ya uchaguzi ndio tuje tukatae. Mara hii tutakataa mapema. Kama watu wanaona nchi yetu nakwenda, sisi wajinga wajinga wataona mara hii. Lakini kuona kwao mnategemea nyinyi kuwaonesha makosa, kuja kusubiri siku ya uchaguzi umeshatangazwa siku mbili, tunajua ndio tukenda tukapinga siku ile. Hayo yatakuwa makosa. Tunachosema sisi hatutorudia kosa hilo. Na ndio maana tunasema hatutokubali uchaguzi wa siku mbili. Ama watu uwe mapema tujue wajiwapige kura peke yao. Watumalize mapema kabisa kabla siku ya uchaguzi. Halafu ndio wajitangaze uchaguzi wa siku mbili. Tuone watakuwa na hizo siku mbili za kupiga kura. Hivi ndio tunavyosema lazima tuende. Kwa hivyo niwaambie, hayo mengine yote tunayapambania kwa njia za amani, kwa njia za kistaarabu. Wakifika pahala wakisema hawataki ustaarabu, hapo ndio tutakapojuana.